دستوري كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوتنا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أي ملؤميني منا نيني مكيambi wakujia katika njia ya Allah mtukufu muna kuwa wazito. Allah mtukufu anauliza na anasema aradhitum bilhayati dunia minal akhira, hivi kweli mumearidhia maisha ya dunia mukacha akhira? Allahu akbar. Nini maisha ya dunia? Maisha ya kupita, maisha ambayo umri wake ni mdogo sana, wala haulinganishwi hata na maisha ya mtu kuishi katika kaburi. Fikiria kama utaishi 60 duniani, utaishi ngapi katika kaburi? Sikwambii ukaacha maisha ya milele akhera kwa umri mdogo wenye kupita. Faidika na mawaidha. منوعة تعرفنا تثقفنا حوار ثم أفكار فقوتنا بوحدتنا.